Karibu mtazamaji katika kujifunza namna ambavyo unaweza kutumia nini? Hizi soldering guns katika ufundi na shughuli mbalimbali za electronics. Hizi guns zipo za muundo mbalimbali zenye uwezo wa kama hii ambayo yenye uwezo wa ku adjust temperature ambayo unataka unachagua kiwango cha temperature kuanzia 200 mpaka 450. Lakini kuna zingine ambazo hauwezi ukachagua kiwango cha voltage manake kiwango cha temperature uwezo ukasema voltage ambayo itumike ni kiasi fulani kwa sababu haina hii kidude cha ku rotate. Lakini hizi ni nzuri zaidi manake unachagua kiwango ambacho unakihitaji kulingana na circuit. Kwa sababu kuna circuit zingine kama circuit hizi za simu, kompyuta, hizi laptop hazihitaji temperature kubwa manake vifaa vinakuwa vingi sana ambavyo vinaweza kuathirika na temperature ya 400. Manake sana sana inatumika temperature ya 200. Unaona? Lakini vifaa ambavyo vingine circuit kubwa kubwa hizi kama zenye board kama hizi waga hazina shida sana pia kwenye shepu ya hii kidude pia viko vya muundo mwingi kulingana na matumizi yako kama hizi ambazo circuit zake zinahitaji sana hii ambayo imechongoka kwa sababu inagusa kwenye simu ambapo unahitaji tu tofauti na zile circuit kubwa kubwa vitu vimeachana maana yake unatumia zile ambazo huko zinatengeneza kama zinakuwa kama mraba hivi zinakuwa na shape tofauti. Sina shape nyingine ambayo ningeweza kukuonyesha, zipo shape za aina nyingi sana. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye namna gani ambavyo unaweza kutumia. So kitu cha kwanza tutaipiga moto, manake tutaiwasha mpaka pale itapofikia temperature ambayo umeipanga, manake itafanyaje? Hichi kimoto kitazima. Hapa itakuwa imeshafikia manake kimeshazima. Na kitu kingine cha muhimu kuwa ikishapata moto haitakiwi gusanike na vitu vya plastic manake itafanyaje? Itakiyeyusha. Kitu cha msingi pia ni kuisafisha. Ikishapata moto unaisafisha. Kwa hiyo tutachukua hii board tutajaribu kuifanyia nini? Baadhi ya majaribio katika kufanya kuchomelea na waya mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha msingi pia kwenye bot ni kuisafisha sehemu ambapo unataka kufanya kutengeneza kuchomelea na waya zako. Kwa hiyo ukishasafisha zeni unakuja kwa apply paste, soldering paste kwenye zile sehemu tu ambazo unataka kufanya kutengeneza connections. Kwa hiyo utaweka tu kiasi fulani. Baada ya kuipaka kuna ile namna ambavyo watu huanza kwanza kuweka hii nani kwenye ile bot kama hivi, lakini pia unaweza kufanya ila sio mimi kwangu naonaga sio sahihi sana kwanza kutangulia kuweka hii. Kitu cha muhimu ni kuweka katika waya wako, manake na yenyewe utaiapply nini hii paste kwa kiasi fulani, then unaweza kaweka sehemu popote kama hapo ili kuibana, afu then uta apply nani katika waya wako. Kama unavyoona baada kupaka kama hivi, zeni unaenda sehemu ambapo unataka kufanya joint kama hapa, manake unafanya unachomelea tu, unakuwa na uwezo wa kushika wenyewe kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni urahisi zaidi kwa waya kama hizi. Pia kitu cha msingi ni kuapply hii. Ukisha apply zeni unaikoti kidogo na nini, baada ya kuikoti unaenda sehemu yenye ya kuunganisha joint zako, manake
zini inakuwa tayari imefasha fanyaje, imeshashika katika nini, katika bodi yako. Kwa hiyo ndio namna ambavyo inakuwa ni rahisi sana, rahisi sana katika kufanya, katika kufanya kuchomelea kwako. Kwa hiyo ni namna ambavyo inaweza ukachomelea kiurahisi zaidi, inakuwa haikusumbui kama vile inavyokuwa, kama vile inakataa kushika kwa sababu za zile gesi, haya mafuta yanatoa zile gesi ambazo zitazuia mshikamano. Kwa hiyo ukishaziweka hizi afazinuka napaka tu kiurahisi kama hivyo. Baada ya kupaka, una remove, unaenda sehemu husika. Zeni unafanya unakuwa na uwezo tu wa kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana katika kufanya, inakuwa na inashika sana na kwa urahisi zaidi. Then una apply hii waya wako, solder waya. Baada ya kuapply, unatoa tu, unaenda sehemu ambapo unataka kufanya joints kama kawaida. Kama ni hapa, maanake una make sure una ule uchafu unaokuwepo hapo, maanake unakuwa unazuia zile bones muunganiko. Kwa hiyo ukisha remove zeni, ukaweka na haya mafuta, inakuwa ni urahisi unapokuja tu kuweka ki ndani yako na kuchomelea. Imeshika kiurahisi zaidi kama hivyo. Kama una nyaya mbili unataka kuziunganisha kwa pamoja, kwa hiyo unaweza kwanza ukazifanya kama hivi. Baada ya kutengeneza namna kama hivyo, zeni una apply ni utaweka mafuta yako. Baada ya kuweka zeni unakuja kuziunganisha moja kwa moja. Kama unavyoona zinavyokuwa zinaungana kama hivyo, zinaungana kwa ajezi zikaachana tena. Kwa hiyo zinakuwa na uwezo wa kushikana kwa urahisi sana, manake umeweka nini? Umeweka mafuta zeni, ukaweka waya wako wa solder zeni. Hii ndio namna kwa urahisi zaidi ambavyo unaweza ukachomelea joints ambazo zinaweza kushika kwa muda mrefu na kwa urahisi zaidi bila kukusumbua.
unapoona imeshashika uchafu ndio maana inaanza kuwa nzito kwenye kuitumia, lazima ukumbuke tena kuisafisha. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukauchomelea ukachomelea vifaa vyako kwa urahisi zaidi kwa kutumia ni gani.